kwiragwo mwishio tari munyite ni muri yagake no na kuri ugwo nigukiaga thiko ya 40 ta uria yae kwirwa ya 5 au gwemiera akire na marahofanirio ni mafitha aruhongerwa uthuthuria wa wiki na county ni ya Kajiado. Kuna ndovu ilikuwa imeuawa wa Julai na ikatolewa pembe na sikapotea. Na tukaweza kuweka nini njia zetu mitego yetu ya kuweza kunasa hao, na baada kuwakamata tukakuta wameficha hiyo pembe ndani ya ngunia kwa hiyo gari aina ya Probox. Eria ekuiruaya ni arutani na kulingana na maafitha a DCI makoretwo makigwema nyamurunyajara-ini rwa Amboseli na marakuwete miguongo na gari ino mutheba wa Probox na nduthi ino. Ni watu ambao wako kazini wameandikwa na serikali, walimu wote wawili, na wanatumia wachungaji ambao wanakaa kwa hiyo msitu, na watumia watu ya michanga hao kwa njia ya kuficha kusafirisha hiyo pembe inaenda hata mbali mahali ile mchanga inaenda. Kwa hivyo tunaona leo at least hiyo kazi tumefuata kwa mwezi mzima imeweza kutoa matunda mazuri, na tunaambia watu wale wanakaa hapa Kajiado wakiwa na habari ya watu kama hawa watuambie. Forithi ni maugeti na umarethana na mushiga ulea ukoletu kihuthiro kuraga nyamu, goku makihitana na aliagi makoletu makiguima nyamu shiagi dhaka. Lakini ila muhimu, hiyo bunduki ilitumika, ndiyo tunataka at least tuweze kuipata kwa sababu itaua hata ingine na ingine. Maana ya hiyo pembe, sote wakati baada ya kupima tumeona ni kilo 18, na kwa street value ama bei ya kireja reja, hiyo ni milioni 1.8 million. Kwa ihinda rĩrĩ ya kwĩrwaya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kajiado magetererwo gũtwarwo igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.